sana. Haya. Wa mune. O bhai bhai. Khotai raisi. Tagat kila. Ana wale le ne. Your Excellency, it tagat kila ini mon. O nga liyota lanke mwai mandasi kuki ke ngalale agi yonji nile kuki chutu yudi etul. Ana wale le ne. Una anuta. Kiki yonji nile kimiki bagenge agi nende. Ngalekia yue chikoma maana. Your Excellency, mama cha ngalal ngalengi siyat. Ama cha lenji kitiyo. Ngalega beita. No. KCC kumataliba ni rabini. Koko umyo sabi chuenji kwa. Ndaki kichani kwa lega liba ni. Miut kula ni miun. Okotom kake liba rabini kwa rogu sumu. Kimache KCC kwa liba rabini kwa pema. Ana olele ne. Sige si tongkila yen. Ema buketis. Lakini kiwe kungongo kwa kwa itkimnyit. Ya kubet. Iman ana maiman. Bakia kubet kimnyeti. Your Excellency kia kwa imuteja. Ima. Kima tangu migo ane yene sasaba. Rai nige kima kikiriro tkebe la njengun. Itagato tkebe lumbandi ateni. Ngalega housing ike ungani mkono. Eche viongozi ngebe bunge. Anange elektene kukone valia me robi nike kio lego. Yere, kiko siko andoi affordable house. Kungele kima kikwaji bi kemenge chen kwa mget konta bi kalaka mune. Picha hai siya kwa liba na surut kumuwa wej. Mjona mbare tap sirikali. Na ibune robi ni njoko tegune choto. Liba kodi tuendele na maendeleo. Tekwe kwa riti ma vijana wapate kazi. Wapate manyumba. Ana olele ne? Unato? Sasa kwa kila manga lalo umana nyuntu yendo. So nyo juanga. Mele kikwa mani mo mataka kitu yobi juya. Aki nyo na kila Your Excellency. Sige zina basi kengololji mbichu. Otebi nemye. Ako taito ik tukulu.